Kuna mheshimiwa Gideon Panchala. Okay, sasa babu kuja. Asanteni sana vijana ria. Vijana ra. Vijana timim. Vijana tialala. Asanteni sana. Baba Raila Molo Odinga, the fifth president of the Republic of Kenya. Protocols observed. Vijana ambao mpo. Hamjambo. Vijana, kitu ya kwanza ningependa niwasalamie sana. Enter super poki. Asanteni sana. Kanyore ntayo leng. Asanteni vijana, niko na jambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, kijana hapa nchini hana pesa. Kijana hana kazi. Kijana anaweza tamani kufa. Lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Kwa hivyo, kwa serikali ya baba, hakuna kitu ya kijana kutoka hapa chini kwenda kwa ofisi ya mtu kutafuta kazi. Katika serikali ya baba hakuna kutoka chini kwenda juu kutafuta kazi. Kazi tutahakikisha mawaziri wakuje hapa katika Olenti Mama Stadium na wavijana waandikishwe kazi. Jambo nyingine, jamii ya Masai, nyinyi ndio mko na mifugo, lakini mnatoa mifugo hapa kupeleka mpaka Dagoretti ili chinjwe. Yule jamaa mwingine mnamjua vizuri, alienda Uganda akapiga deal huko, akasema ng'ombe wanatolewa huko Uganda zinaletwa Kenya. Uhuru Muigai Kenyatta alijanjaruka akachukua Kenya Meat Commission akaweka wanajeshi wailinde. Tunataka sasa jamii ya Kimasai, mifugo zenyu zote zitauzwa hapa nchini Kenya. Na baba ajenge viwanda hapa Narok. Malize. Hizo viwanda zote lazima zipromote watu wa Masai hapa, mifugo zao ziuzwe hapo. La mwisho. Mnajua vizuri nyinyi ndio mko na mifugo na shamba, si ni kweli? Na mnajua Arab mashamba, si ni kweli? Huyo jamaa akiingia pale, mtakuwa na hizi shamba zenyu. Because of that, when you eat with the devil in the dark, you must use a long fork. And lastly, never give a hyena a proposal to write on how to keep the goats. The hyena will write the proposal on how to hit the goats. Na mwisho ningependa kutambua msichana wetu Queen of the North Zena, huyu ni msichana wenyu mrembo sana. Asante sana. Okay. Yeah, makofi. Sasa ningataka sababu